Africa Let's Worship, unaweza kaita Afleo, huduma inayojumuisha makanisa mbali mbali yenye kusudi ya kuleta mwili wa Kristo pamoja, inakuletea mkesha mkubwa wa kusifu, kuabudu na maombi kwa ajili ya Tanzania na Afrika. Mkesha utakaofanyika Dar es Salaam katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe, tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2019, kuanzia saa 3 usiku na kuendelea. Africa Let's Worship, Afleo. Njoo tumsifu Bwana pamoja katika uwepo wake. Hakika utakuwa ni usiku wa kukutana na Bwana. Ndio, hakuna kiingilio. Kwa mawasiliano zaidi piga 0712 586 643. Wote kwa pamoja, Africa Let's Worship.